Coronavirus kikuya haitaenda ovyo ovyo. Ina cible, inakuwa na objectif, inakuwa na direction, inakuwa na benye iko na tafuta. Sababu mulicheza muamri za nani? Za Mungu. Kisha wanakuambia anere njoo itatumika kwa vitu ya epidemia. Anere najua maverse za Biblia. Hapa. Wala, na kwa polisi njoo wanajua zile maverse. Kazi hapa na kubeba watu wanaenda batia mprison bia wanachinja mtu binishia wapi? Ishapa. Mtu anaweza kudharau. Serikali inaweza tomboka. Pourquoi mko nasoma mnafanya hivi? Est-ce que najua vinyenzo ashatufanyia? Hapana. Tunabambi si le président de la République n'est pas informé de tout ça, uko obligé kwenda kwa vyake kama habiyuki. Huyo président de la République ni pasteur. Mjesikia président de la République Tshisekedi ambo le président de la République ni pasteur Tshisekedi. Kama iko sous l'ignorance comme kitu chenye ajui, tunapaswa mkombrand, hatutagombana naye, tunamfanya nini? Tunamuelewa tu. Na wanakuambia mchipito ukisema vile utakufaka mbio. Bwana katuma tauni juu ya Israeli toka asubuhi hata wakati ulioamuriwa. Wakakufa toka watu wa Dani hata Beriseba watu 17,000. Kukakufa 70,000 personnes mu combien de jours? 3 jours. Toko nasikia mu epidemie kona huwa watu wa Amerika, kona huwa watu par jour kuna kufa bangapi? 1000 bure. Haiyafika kwa epidemie yenyewe malizaka watu combien? 70,000. C'est-à-dire par jour tukisema ilikuwa 70,000, donc c'est bien 20,000 par jour. Ile epidemie atashakuya kwa. Haiyafika. Akosa ya coronavirus haiyafika hata kweli. Haiyafika. Sababu hii yenyewe Mungu alitumaka mu Israeli inji yake. Ilikuwa na kwa combien? 70,000 pendant 3 jours. Donc 70 divisé par 3 unaweza kutanisha ni 22 point quelque. 22 point combien? 22,000 personnes wanakufa kusiku. Ikesho tena nyingine 22,000, tena nyingine ikakuwa nombre ya combien? 70,000. Epidemie shamaliza watu wapata vile mu 3 jours. Ikekuwa vile mu 3 jours inakuwa na huwa 70,000, tena nyingine 3 jours. Kwa nyeli ya njia watu watakufa bangapi? Wengi sana. Kisha watu weko naleta lokanda na fuya mbwe coronavirus COVID-19. COVID-19 ni nini? Ishafika kwenye Mungu analetaka mu 3 jours. Tena baba alichagua ni watu ya nani? Watu ya Mungu watunaona kuliko basi kuliko vita, kuliko na nini na njaa. Peste tumalize tu mkombie 3 jours. Epidemie de quoi? De peste. De peste. Tena yenye Mungu anafanya nini? Anatuma. Kisha letena tuambie tuogope. Est-ce que na si watu ya Mungu tunajua ke Mungu ndio maana anatumaka epidemie de peste? Et pourquoi l'État na visomo vyote vinajirezinyi na vinauptambere kwa maamri za nani? Za serikali. Olie baangalie Biblia kama ilisema nini? Et après cela wanakuambia mchipite ya utii amri ya serikali yenye Mungu alitiaka pale. Ni Mungu wapi mwalitiaka serikali nitakataza watu chisomo wakati epidemia inafanya nini? Inakui. Mwenye na dirige epidemia ni nani? Ni Mungu. Na mwani ya foyer ni nani? Ni Mungu. Na nombre ya baba atakufa mwani jua ni nani? Ni Mungu. Mimi najiuliza avec ça, soma verset 17. 17. Na wakati Daudi alipoona malaika aliyepiga watu akamwambia Bwana akasema, tazama nimekosa nami nimefanya mabaya, lakini kondoo hawa wao walifanya nini? Jeremia nani Daudi akanjambia Mungu atibu aba watu atakawa wanakufa. Wanakufia nini? Mungu mie njoo nataka wafanye nini? Wakufe. Na haona cha kunifanya nini? Cha kuniambia. Yaani mimi natafuta niwafungule kwa akili. Maepidemia sasa zinakuyaka tusewaza na vitu vyenye Mungu afanye nini? Ajui. Nisomee mu Ezekiel chapitre 5 verset 12. Msikie Biblia kama inasema nini. Inatafuta tuelewesha
epidemi na mapeste zikikuya wala manja zikikuya wala manyama zikikuya, hazikuyake na hazina akili, zinatomewaka na Mungu na zinakuyaka kufanya kazi ya nani? Ya Mungu, na kuelewesha watu ke Mungu inaomba bamutii na heshimiwa. Sikia Mungu tena kisha anasema hapa, coronavirus kikuya haitaenda ovyo ovyo, ina cible, inakuwa na objectif, inakuwa na direction, inakuwa na benye iko na tafuta. Dis-leur que moi le Seigneur Dieu, je leur déclare ceci. Par ma vie, je vous préviens que ceux qui sont restés dans les villes en ruine seront tués. Ceux qui se trouvent dans la campagne seront dévorés par les bêtes sauvages. Et ceux qui se cachent sur les montagnes et dans les cavernes, Muma montagne na muma nini? Dans les cavernes. Na mumajiwe, makaverne ni majiwe mwadongo ndani. Ndio. Mourront de la peste. Watakufa na epidemi. Aone ke inafuatilia watu. Pourquoi atume peste muvile? Anatuma yonjo nini? Upanga. Sitadili haiko vitu vya kusema mboni vya kuchunga vya kukalikila, mnaweza nawa na mikono mnaenda vichama na makaverne na mko yo propre. Rero musha jichunga kubeba na kufa peste. Atemeni yanje wapi? Kole. Ndio kutanisha watu ambao tuogope nini? Sisi tutaendelea kuvyenya Mungu anasema. Tulitukana na sisi. Porque uogope manyama dubu tutakokola. Zele waka watoto kombie 42 hazakubachaka. Wazazi wao wakakuwa na habana tena banani? Watoto. Sababu walitukana mtumishi wa dadi wa Mungu. Tusome mfano mwingine ya mwisho kwa manyama. Tukikamata mifano nitatutesa. Wafalme wa kwanza sura 13. Mtu wa Mungu mmoja Mungu akamtuma ende tumika kwa bandi. Wakati alienda tumika kwa bandi, Mungu akamwambia ati wakati utapita mwi njia usirudie mwele njia. Wakati utaenda utarudia mwingine njia porque ufike hapa. Na wakati utafika kule usikule usikunywe maji. Mtu wa Mungu akaenda. Sasa alifika kule mtu akamdanganya ati Mungu ameniambia ati ukule. Na kisinzale shaloma akakula. Na wakati alipokwisha kukula, mtu wa Mungu akamwambia ati wewe umekula chakula na Mungu alikuambia tusife nini? Usikule. Tena ulienda tena ukarudia njia moja mara ngapi? Mara mbili. Sababu alikuwa na mipita wakamrudisha nyuma. Tena kaenda. Mungu akamwambia leo utafanya nini? Utakufa. Na wakati alitokaka pale simba ikamfanya nini? Ikamuua. Sasa tutauliza Biblia. Simba inakamata mtu mwiko kushevale inamuua. Lakini watu wote bebi kunapita munjia ambu simba haikubafaka nini? Haikubalomaka. Relomaka tu mwenye alifanya nini? Alikataziwa kukula, alikataziwa kukunywa, alikataziwa kurudia munjia mara ngapi? Mara mbili. Sasa simba ikikuwa na akili, oro simba kwanza ni nyama yenyewe ina nini? Haina akili. Ikakuwa naacha watu wanapita. Tupasome sasa tusikie historia sababu niwapatia kifupi. Erwa 13. Na mwingine mtu mmoja Mungu akamwambia ati mnabii akamfika kwa kamata kisu unichinje unikatekate hapo. Mkarisho ati mimi naweza kukatakata wewe mtu wa Mungu. Ati sasa kama Mungu amesema unikatekate na upanga unafanya nini? Unakataa. Utapata huko ati mimi siwezi tulumiza mtu wa Mungu hata kama Mungu alifanya nini? Alisema. Amba alikuwa kishatoka pale simba kamkamate kamuua. Wengine wote biko napita pale simba hazifafeli nini? Hazivaloma. Na ule mwenyale katala kufanya chenye Mungu alisema cha kulumiza mtu wa Mungu mkisu akafanya nini? Akakufa. Yaani na manyama sa Mungu anazitumaka hazitumaki kama hazitakuwa na nini? Na akili. Zitakuwa na nini? Na akili. Yaani Mungu anataka tuonesha ke hakuna na kofinemenya mko na taya kama Mungu ashetoma. Inakuwa na akili. Utajikofinaka, unajivicha sababu kwa Muamerike. Mungu ati Muamerike mko nafanya mwanaume anaoa mwingine mwanaume. Wanamke bashenda wapi muinji yenyu? Kisha sasa Mungu anamangura wa Amerika mapeste yao. Mungu anajua liste yao. Kisha na utatetemeka kuviona. Mpatia kule. C'est-à-dire Mungu anapenda tutie amri zake. Hakuna kusema peste tuikimbia sababu kuna akili. Mwenye kuna akili ni nani? Ni Mungu. Njoo mwana ifaka nini? Njoo anetoma. Sijui kama Mungu ananisikia. Ndio. Ezekiel 7 niseme? Ndio. Verset 15. Ezekiel sura 7 andiko la 15. Upanga ni nje. Upanga itakuwa wapi? Nje. Tauni na njaa ndani. Mungu ataleta kiba peste wapi?
Wewe basi jifichi bwa kule ndani njoo kwa napeleka nini? Soma mfrase kura. Mimi nasoma mfrase Louis II kuna tayarisha frase kura. Frase Louis II sema nini? Frase kura inasema hivi 7 verset 15. Okay. Inasema hivi, la guerre sévira dans les rues. Dans les rues mu mabalabala mutakuwa guerre. La peste et la famine à l'intérieur des maisons. Munenda vichama mu mamezoro mjamuta toka. Ibu anenda nchisha peste munini? Manyumba njaa. Wanabambia msikuwa natembea tena mabalabala pour que msikufe na nini? Na peste. Mujikofine. Mtawa mkisha jikofine ati baba ameenda jitia kwenye na alisema watakuwa nafanya nini? Watakufia sana. Dera kuko kofine mapa. Yeah. Mwali tengeneza na ya pale tena ni nani? Ni Mungu. Na mnakuwa kwa msimu kuna akili kuliko Mungu ulimtubu. Njoo. Où est la repentance? Tunatubia wapi? Utaamia nishinda vichama, bebi ko nje ni watakufa na peste. Ambao bebi watakufa na nje tutaacha peste haitabaua. Epidemia haitabakamata. Baba itenda kamata bebi walijifanya nini? Walijificha. Muno wire kwe. Muno wi. Mimi se kuandikaga ku Bible. Celui qui est au champ mourra par l'épée et celui qui est dans la ville sera dévoré par la famine et par la peste. Maliza le verset. Français. Français courant je crois ça maliza verset nyenye. 7 verset 15. Anaendelea hivi. Tarudilia, la guerre sévira dans les rues, la peste et la famine à l'intérieur des maisons. Dans les campagnes, les hommes mourront au compas. Dans la ville, succomberont à la faim et à la maladie. Maladie zitabafatelerea. Est-ce que mko unasikia maverse kwe? Ndio. Mko unazifata? Haziko mwa Biblia nyingi kule kwe. Ziko na hii Biblia haiko Angleterre na haiko Amerika. Iko hayo. Haiko na France, haiko na Kinshasa. Iko hayo. Alors mtu atakwambia non, unaona pale vous voyez parce que utasema haukusoma njoo nini? Haukusoma Biblia. Biblia inasema na mko pale tu mtalomea hata kama mnasema mtumushafa nini? Mshajikofine. Mwache kuleta ziaka njoo kubia nani? Kubia Mungu. Mtu anaweza kudharau. Serikali inaweza tomboka. Pourquoi mko nasoma mnafanya hivi? Est-ce que najua vinyeso ashatufanyia? Hapana. Kama Yesu ashanifanyia vitu vya vingi acha kama najetondeka. Serikali kunifunga. Donc leta kwenda kutia mprizo na ungejetondeka sawa ule garso. Sababu mlicheza muamri za nani? Za Mungu. Kisha wanakuambia anere njoo itatumika kwa vitu vya epidemia. Anere najua maverse za Biblia. Hapana. Wala na kwa polisi njoo wanajua zile maverse. Kazi yabo na kubeba watu wanaenda batia mprizo bia banachinja mtu binishia wapi? Ishia pale. Mebela kusema wanajua maverse za Biblia. Ne basoda njoo walisomaka kupiga mashite na maroli na kupiga bunduki na kuangalia kama anachinja mtu namna gani. Mimi hapa kusomaka Biblia na kupiga mafimbo. Na kupiga mafimbo na kufungia watu manyumba na kulala nje mchana na nini? Na usiku. Mebela kusema budidi Viko na Biblia mmekono hapo. Tuko bakubafundisha tunabambia. Si le président de la République n'est pas informé de tout ça. Uko obligé kwenda yako yake. Kama habiyuki. Huyo président de la République ni pasteur. Hapana. Mshasikia président de la République Tshisekedi ambo le président de la République ni pasteur Tshisekedi. Kama iko sous l'ignorance comme kitu chenye ajui. Tunapaswa mkomprendre. Hatutagombana naye tunamfanya nini? Tunamuelewa tu. Na wanakuambia mchipitu ukisema vile utakufaka mbio. Mwana niitikia nikufe par le président Seki. C'est Dieu. Bela kusema Mungu atitika ndio bananiwa. Ye Jeremie siku moja ataka kama president wa republiki ya kwa wakati yake. Wanakia mtafuta wanamkosa. Wanamwangalia haiko. Tena bakisha toka. Ati Mungu ananitafuta. Mungu ananirudilia kwa namna gani? Sababu anamfika kwa nakuwa nyingine sura. Ndiyo. Sababu anaenda kande banamuona mbonzo ule. Mungu anamuona namna gani tena sababu mnafika kwenye kwa ama bendera no hai. Mwingine munabina akatokea Mungu akamtuma. Akakia fundisha tu bie Yeremia alisema akatake ule mfalme akamfuata akakimbia Egypt, lakini Mungu akakubali waenda mkamata tena wapi? Egypt. Wakamchinjia Yerusalema tena. Yeremia niko wapi? Niko Yeremia yeye na haiko nakimbia tu, wanakuwa wanamtafuta wanamkosa wanarudia tumemkosa tena. Sasa nafika kule wanamfaridi wanamuona, yani Mungu anakubalia huu nabii akufe me Yeremia asifaridi asikufe. Yani kichipiti akikufa Mungu anasema siku chipiti na faridi inaipika walipatia mikono ya president wa nini wa Kongo. Baby ko manyumba na baby ko makaverne na baby ko mbali na baby alikimbia muinchi zingine. Wanda tusoma njo problem hapa.
D'accord. Haiko problème nilikukia chisomo ba pasteur muziki ni Louis Sego iko traduite par Louis Sego docteur en théologie akitraduit de l'hébreu et du grec akitia mu français. Sasa mu théologien mwenzako akisha kuandikia Biblia sawa ile wewe mteolojia tu mwanzo mfunge nini? So somo na sabato inafanya nini? Inafongeo. Mutiambo confinement. Biblia ilikwambia kuko confinement. Ilikwambia na mwiko mbali na masha zikotera. Na mwiko manyumba itafanya nini? Kutamo. Quelle malédiction. Unaweza kukochechunga kufa propriété nyenjo mko ni wazi. Musha jisepare kisi biko na jisepare. Hapana. Abo basha jetenga bana jisepare mais ça ne tient pas. Pourquoi? Avec kamate ni nini? Mungalijua coronavirus kama ilitoka wapi na kama ni nini. Na niliwaambia magonjwa sasa zinakuyaka watu wanawaza na mchezo. Mwenye alitengenezaka dunia na mwana jua dunia na Mungu. Na tusipojua hii Biblia, kataloge ka Mungu, hatutawezaka kuishi mdunia mzuri. Tutaishiki mna madesordre na tutatesekaka. Utaushikutaka hauna amani sababu likatala kufuata vyenye Biblia inasema. Lakini siku tutafuata vyenye Biblia inasema hata watozarau, tudumu kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Bwana. Wafanyakazi wasiyesikia nini? Haya. Wakifasiri vema neno la kweli. Neno la kweli.